kuja kwa nyumba. Joseph Kones na mkewe, tafadhali. Wale wengine tasubiri nje. This is one of the 507 households. Yes. Fanya hii kazi na mama. Roma tu. Hapo ni sawa. Haya. Very good. Na hiyo. Very good. So, so tawakisha another 507. And they are all done. Yeah. Yeah. Kuna wabunge wako nje waambie hawa wa kutoka sijui wapi kina pato hawajawahi kunywa maziwa imetoka kwa nguvu. Yes, bwana Kone. Yes, sir. Ile gorore? Eh. Poro ini gorore mai mato to ya. Jalala. Jika kau le muda tapi kau ni. Tangu ni sadis. Cibera. Cibera kombe apa ukunye Mrisiki. Sanera. Ukunye Mrisiki. Sasa ile huyo anajua huyo. Mimi ni sandana anajua. Oh, yeye ni sandana. Kabisa. Very good. Very good. Thank you.
Ndio kwa hiyo studio hapo atendi kesho. Anataka kuna nini kwa deputy. Okay, asante. Iko posho mmilikia tunaangalia posho mmilikia. Sasa hii posho habari mam? Sana. Posho mimi nilikuwa unatumia